Rarama K Online. Msanii na mfanyikazi kutoka Wasafi Media ambaye anajulikana kama Baba Levo all the way kutoka 255 ameweka wazi kwamba mkewe siku ya leo amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume, na Baba Levo ametuonyesha picha ya mtoto huyo ambaye ameamua kumpa jina la Platnumz kama ilivyo jina la bosi wake Diamond Platnumz. Unajua kabisa kwamba Baba Levo ana ushikaji na anamhusudu sana Diamond Platnumz, na huwa anamtaja kuwa moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kumbadilisha maisha yake kwa kiasi kubwa sana. Sasa Baba Levo ameamua kumwenzi Diamond Platnumz kupitia Hili kwa kumpa jina mtoto wake ambaye amezaliwa, na huu mtoto amepewa jina la Platnumz. Hajatuambia jina la kwanza, jina la pili, la mtoto, lakini Platnumz ndio jina pekee ambalo Baba Levo amelitambulisha kuwa ndio jina la mtoto wake wa kiume. Sasa kupitia Instagram ya kwake, Baba Levo alitokea picha ya mtoto huyo na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka hivi: DNA complete, na kuweka emoji za kucheka. Nina furaha sana. Sina la kusema zaidi ya asante Mungu, na kuweka emoji za kushukuru. Leo mke wangu Mama Ruby kaniletea mtoto wa kiume. Akaongeza na emoji zingine za kushukuru. Ataitwa Platnumz. Call me Baba P. Baba Levo Blue Chawa mara hii sasa ameongeza aka nyingine katika majina yake. Sasa atakuwa anajulikana kama Baba P ama Baba Platnumz ukipenda, na ile ndio jina la mtoto wake mbaye amezaliwa siku ya leo. Maoni yako kama kawa, drop kwenye comment section. Wananiita the 5 star presenter.